Kwa majina mimi najiita Said Ali Hassan. Mimi ni mwakilishi wa wabunge Mkomani Ward. Tuliweza kuconduct hii shughuli ya kuweza kufanyia registration wale vijana ambao wamemaliza KCSE last year, na tumeweza kufanikisha hii shughuli kwa sababu ni vijana walijitokeza kwa wingi. Tulianza jana tarehe 8 na leo ndo tumalizia tarehe 9, lakini bado najua kuna vijana ambao wako hawajaweza kufanya registration, na bado tumebakisha siku mbili, so bado mnaweza kutufikia ili tuweze kufanya hii shughuli ama tuwawezeshe kujoin university na colleges. Lamu tuna shida ya education ama ya elimu, ambapo saa hizi ndo wakati wa kuinuka kwa sababu tuko na big mega projects ambazo hizi projects zitahitaji vijana ambao wana kisomo, so lazima tufanye hizi registration kwa sababu hii ni free. Ukifanya registration ikipita utaweza kwenda kusoma for free tu. Pengine ningeweza kutoa wito kwa zile portal za KUCCPS. Zile portal ziko slow sana, so naomba mujaribu kuziexpand ndio sasa tuweze kuziaccess in a fast way, kwa sababu bado vijana ni wingi na wengi watahitaji msaada. Thank you.